Sasa hii mmeona serikali inakombana yenyewe kwa wenyewe. Ndio hiyo mzae. Tuko na makamu wa rais. Ni jamaa mwenye atulii, sijui nini shida yake. Lakini sisi tunamwambia kwamba atulize boli, kasi bado iko mingi. Na sometimes kwenda kunyenyekea ombe msamaha sio ujinga. Yeye aende apike makode aombe rais msamaha. Rais amuruhusu aendelee kufanya kazi. Sindio? Na akiwa na kiburi, hiyo kiburi itamtoa kwa zidi. Because it is always the humble, wale ambao watakula ile wamewekewa mbivu. Moya alinyenyekea nyuma ya Kenyatta for 12 years akakuja akakuwa president. Unaona? Na sio ati hawako wanamfanyia madharau, walimfanyia madharau mingi lakini alifumilia. Ruto hakufurukana na Uhuru in their first term. First time alikuwa amepotelea hapa katikati, ana Uhuru ndiye anakuwa anaonekana. Lakini mwisho wakikuja second term akaona sasa time imefika, Uhuru at the end of this term ataenda nyumbani. Na yeye ako na nafasi ya kurithi hiyo kiti. Lakini hao wanaanza miaka mbili tu kwa ofisi. Tutawasaidia namna gani? Eh? Sasa wenyewe wanachoma nyumba yao, alafu wanapika nduru. Unajua sisi tutawasaidia watoane. Na sisi kukuja. Si wenyewe wamesema? Sasa sisi tutaingia hapo tuongeze numbers, tuseme enda nyumbani. Waende na sisi tuchukue sasa, tuwaonyeshe vile kufanya kazi. Unaona? Sisi unaonanga nani katika ODM anapinga Raila? Hakuna, hata kama unajisikia wewe na wengine uko na nini. Ukiwa mbele yako na nyenyekeo na utasema ndio mzee, ndio mzee. Na mambo yako yanakuwa mzuri. Lakini ukimea pembe unakuwa ka shetani kadogo. Sindio? Na ka shetani unajua akatuli, ndio Mungu alikafukuza mbinguni kakaanguka hapa duniani. So sisi tutaki shetani akuja hapa aanze kuambia sijui sijui nini, hapana. Sisi tunataka sasa tuone Rikiji kama anataka kufanya kazi kwa serikali arudi chini. Because mimi sijawahi ona dunia hii. Ati mkubwa yako anazungumza hapa na wewe pia unaweka mkutano wengine hapa. Unazungumza wewe ni nani? The president is the commander in chief. The president is the boss. Hata kama umpende, yeye ni boss. The president is the one who was elected. Rikijia alikuwa tu nyuma yake. Kwa hivyo hiyo kutanganya sisi hapa, they were elected together, hakuna kitu kama hiyo. And you know, that one is, hata ipeleka hii kwa bank. Hiyo, he can be removed without, bila vikwazo yoyote. Sindio? Anaweza enda. Hiyo mambo ya kusema the attached at the hip, hakuna kitu kama hiyo. Wewe wanakutoa tu unaenda na mwingine ataingia hapa endelee na kazi. Sindio? Na unajua akitoka within 1 year hakuna mtu atakuwa anakumbuka kulikuwa na mtu anaitwa Rikiji. Hiyo pesa yake aenda kulia mahali pengine. Lakini sisi wa Kenya we want amani katika nchi yetu. Tunataka na sisi mimi nakizungumza hapa mtu asifikie ati mimi ni makabila. I'm telling Kenyans we need order. We need order in government. Because if they are quarreling, watatufanyia kazi za ngapi? We cannot. So we need people who are having order. You know, a leader at his level, when you say anything, kuna watu wanaichukulia ni kama like gospel truth. Sindio? Mimi nikisema kitu hapa, sio unajua mheshimiwa alisema. Ukipeleka huko nje watasema mheshimiwa Westlands alisema. Fulani alisema. Na hiyo inakuwa maneno mengine ambayo we must be very careful what you say. Public pronouncements, you must be very, weigh your words and speak. Ukijua kwamba
uko naongea na watu ambao wengine wanaweza chukulia ile neno lako na waweze kufanya nalo kazi. Because ai mtu anaweza anza kusema sasa watu wanataka kutoa rigiji kasini, wanataka nini, na mwenyewe ndiye anataka kwenda. Mwenyewe si ameamua? Yes. Because he was daring. Anatea, ana unajua sisi bunge tuko na mamlaka ya kuondoa hata rais mwenyewe. We can remove the president, we can impeach the deputy president, na anybody else. So there's nobody who is above the law. Ukiwa mahali, nyenyekea na ufanye kazi. Kwa hivyo sisi wote tulikula kiapo kulinda katiba ya Kenya. Kweli kweli. Na kama unafikiria sasa hiyo katiba imekuwa mzito sana, unajitoa tu pole pole unaenda. Uende ukue raia na pia sheria baada itakuwa chini yako. Sawa sawa? Yes. Kwa hivyo sasa mimi nataka tu kuambia wa Kenya tutulie, tuwe na amani, let nobody start fighting us, want to incite us against each other. Hapana. Rigiji akienda atakuwa tu yeye peke yake. Ni kweli. Wewe unakulanga kwake? Hakuna. Amekuletea nini tangu akwe deputy president? Hakuna. Sasa hakuna haja wewe kungangana unataka kukufa bure ati kwa sababu unapigania mtu mwenye hata hakujui. Eh? So we are telling them, sisi we have nothing against you, but tulia, urudi jini ama uende nyumbani. Just as simple as that.